Mwa women rep we county ya Nyamira Jerusha Mumanyi nigo aya mochile serikali ya county yu asoku taikira niya magendero na maganiyo ya wananchi. Ilati alia taikira niguwa ngamu atara ikira niguwa namu na mariolo amu na macha ase nyakita alia agesima wakanerua wechita ya ase mechi au au ilati alia ande Jerusha niga ya kuwa nilaya chinga kikira na sinusema ya agesima mehebungi ya kitutuma sabu ilikuwa na chiema emepira na boigo echeki echivesa kuchia sebi ombe au au ime yewodie yu mo roboti kuruwa sinusema yu asubu ime unatuwa ganigwe nere Felix Nyakundi. Kagukwana n'abananchi bensemeye mu women rep Jerusha Mumanyi niga icyanire komanywa igoro yo kuburwa kwa mache asenya gitari ya gesima level 4 ase aganire serikali ye county kobe ko morobere bwo kwenekya baroire nkonyora bara mache asenya gitari ye yo bananchi wameongea na wako na matakwa mbalimbali ambayo wanataka serikali wafanyie sana sana serikali yetu ya ugatuzi ile ya Nyamira. Wameongelea juu ya hospitali ambayo iko hapa. Hakuna maji. Na hata mnajua maji yako devolved. Hapa katika market ya Gesima. I'm so happy kwa sababu kuna pothole. Lakini tunataka hii maji. Tuombe serikali ya Museto ipeleke hii maji mpaka ifike kwa hospitali. Jerusha boigo ni gaichanire ari abamenye bensemeye bagwetera buna okuburo kubura buchinga kicha butuko asekere serikali ye county ya Nyamira etanya gwakanera stima asege ka kimetenye tano mo bono. Umesikia mwananchi akilia, ni uhakika, ni ukweli, mwananchi ako na shida. Kama saa hii wanasema hakutakuwa na umeme hapa for the last 6 months. That is pathetic. Kwa sababu, kama mama mboga ambao wanataka kufanya kazi yao katika hii market, ikifika saa 12, wakati ambao watu wanatoka kazi, wanataka kukuta hapa hata kununua kitu, wakute kuna giza. That means, hakutakuwa na security. Kwa hivyo nataka kuomba serikali kuu na serikali ya Nyamira. Kwa hivyo ya kwamba, kuna giza hapa Nyamira. Watu wetu wabana, stima, kapisa na hata mimi, nime witness. Boigo, niga kwa nirigoro yeje skuru chichi college, echo asige kaki umuako yomo, aboro kia batanya kuri kwe miremo. Na igo, kwele aboro kigwa kumia aso konyora chisemi chisaine. Institution sile za Tibet ambazo zimekuwa devolved. Zinatakikana kupata walimu ambao wameajiriwa na serikali ya Nyamira. Lakini wamesema walifanya recruitment ingekuwa ifanyike 1 year ago wakati walifanya interviews, lakini mpaka sasa hakuna kitu ambacho kimefanyika. Je, ni nini inaendelea katika kaunti yetu? Korende Jerusha niko nonye nabo aganiri aboro kiwa bari abayetete korende mbanyo raibaga kogenda chi university. Banyare goswa ase chi college chirichirange nabarubwo ase abayena keire gochia kubaruwa nerera erio konyora chi semi chiria chigane ire. Wale wanafunzi ambao walitimu na wakwenda university wako ite. Nataka kuwaomba mjoin sira institutions ambazo siko hapa karibu. Kwa sababu lazima tuende to fight mpate walimu na pia to fight so that you can get all the infrastructure which is needed within those institutions so that you can be able to get the skills from the institutions. Asabo igo ayanekira abananchi amagenderero asabono kurende guca kubulie kero kyo bugavana umwako 2027. Kuroiga asa chinse mocha gisima ime yebunga ya kitutu masabe county ya Nyamirango reporter ya Eta ya TV. Inchem Felix Nyakundi.